Bwana Gwiji, nafikiri umekuja hapa. Nimekuita hapa ndugu yangu. Sawa. Na upo kwenye kampuni yetu sasa hivi, tumeshakupa kazi na kwa sababu uleta maombi ya kazi. Sasa tu nataka tuhakikishie kwenye kampuni kwa sababu sasa hivi ushakuwa ndani ya kampuni. Nataka kutotea matunda aina gani? Yaani kampuni yetu sasa tukishakuajiri kwa matayari ushakuwa kwenye ajira moja kwa moja. Tuhakikishie sasa hivi hapa unataka kutotea matunda aina gani kwenye kampuni. Kwanza cha msingi hapo, kwanza niseme asante kwa kupata hiyo nafasi ya kazi ambayo niliomba. Na kuhusu swala ni matunda gani ambayo nitawaleteeni kwenye kampuni yenu pindi nitakapokuwa nimeajiriwa rasmi, ni kwamba kwanza mimi ni Mnyakyusa, umeona, kwetu ni Mbeya. Kwa hiyo swala matunda halina shida kabisa, kwa sababu sisi kule kwetu tuna maparachichi, kuna matunda yanaitwa mafulis. Kwa hiyo labda ni nyinyi tu mngesema ni matunda gani ambayo mnapendelea, mimi naweza kawaleteni. Sasa kigumu hapo ni nini? Kwa sababu si mmeniuliza ni matunda gani ambayo nitawaleteni? Mimi kwa sisi kwetu tunalima matunda mengi. Sikiliza, matunda tunazungumzia sio matunda hayo ambayo unataka wewe kwenye miti. Sasa matunda gani? Matunda tunazungumzia sisi. Ndio maana nikasema matunda kampuni. Yaani kampuni inatutesi matunda. Ndio maana nikasema ni nyinyi mseme ni matunda gani ambayo mnataka. Kwa mfano kwenye mafulis hapo, kama mtaki mafulis unaletea matakapela ambayo ndio maparachichi. Kishindo maparachichi. Anafaa. Ina maana mnashindwa kunipa kazi yetu kwa sababu ya matunda? Eh, tumkwaje si matunda? Au unasemaje mama? Sasa matunda ya kazi na matunda ya hayo mazao unayozungumzia. Na ndio maana nikasema nyinyi ni matunda gani mnataka? GWIJI, atuelewane hapa. Wewe sasa kazi itakuwa una.